Hello. Hey, Maureen. Hey. Habari ya asubuhi. Mzuri. Umeamka vizuri? Eh. Hey. Sasa Maureen, mimi naitwa Ghost Mlena na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu Douglas wa Mocha, sijui kama unamfahamu. Eh, namjua. Unamjua eh? Nini ilifanyika? Mamake anasema kwamba ulitoka nyumbani ukasirika, ukamwachia mtoto. Nini ilifanyika Maureen jamani? Huyo mwanaume. Eh. Uh-huh. Nilikuwa nimekaa na yeye miaka mbili. Anasema miaka mitatu yeye. Ni miaka mbili. Okay. Tukazaa na yeye mtoto. Mhm. Lakini shida ya huyo mwanaume. Mhm. Ni kunichapa kila siku. Yaani kosa kidogo anakuchapa. Kitu ya pili, mama yake na yeye ni kama nilienda mabishano kwa hiyo boma. Mhm. Bwanangu akininunulia nguo. Mama anazua, yeye pia anataka nguo. Nikienda yani, saloon. Mama anataka kwenda saloon. Salala. Eh, sasa mimi nikawa nashindwa. Huyu mama, najua ni mama ni mzazi ndio. Ehe. Lakini sasa ni kama tunabishana kwa hiyo boma kabisa. Yaani wewe ukinunua chochote mamake pia yuataka. Eh, mamake pia anataka. Ehe. Sasa mimi mm. Nikaambia mzee sasa hii boma tutaisha aje? Ona mama yako vile anabehave. Mm. So, kwa hivyo sasa huyo mama akaanza kunichukia. Tukawa tunachukiana kabisa, mama akiamka asubuhi ni boma moja lakini hawezi kunisalimia. Anasalimia kijana wake. Na anakuacha. Eh, mimi ani